Residents of Nyandarua County have expressed mixed reactions over the intended impeachment of Governor Kyarie Badilisha, a motion that is in the works by Mirangine MCA Samuel Mathu. In the motion, the MCA has accused the governor of alleged gross violation of the constitution. He says the governor has interfered with the recruitment and deployment of county staff against the law. However, the residents claim that such a move would derail meaningful development and that its timing was also wrong, as it comes just a few days after former Deputy President Rigathi Gachagua's immediate impeachment. Na hii mambo yenye nasikia kuhusu Badilisha impeachment, nimekataa, tuache tuishi na amani, venye tuko, kazi ziendelee kufanywa, aendelee na kazi zake, si wenye tumeridhika na tutaki shida. Hapa Nyandarua tuko na shida. Na shida ambayo tunaona tuko nayo ni ambayo MCA wa kutoka Mirangine anasema ataleta impeachment against governor wetu Kyarie Badilisha, mtu ambaye tunamuunga mkono kwa dhati, mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye analeta maendeleo katikati yetu na katika jamii yetu. Tungependelea kuuliza huyu MCA, hii maneno ambayo unaleta, ambayo tukifuatilia tunaona hayana ukweli, tunakuuliza tafadhali komesha hiyo maneno. Nyandarua imekuwa na vita wakati wa Governor Kimemia miaka 5 hakuna kazi ilifanywa. Sasa wakati huu ambayo tuko na Kyarie Badilisha, mzee mwenye kupenda amani, ambaye anaelewana na ma MCA wote, anaelewana na speaker, anaelewana na serikali mzima, tunataka kukuuliza MCA Mathu, koma hiyo maneno, wachana na hiyo maneno. Ni watu wa Nyandarua wapatiwe nafasi ili Nyandarua wafanywe kazi na gavana waliyechagua Bwana Kyarie Moses Badilisha. Na tunajua tumeona, imeonekana ni wakati watu wetu wameasa kutumiwa kumaliza wale wengine. Hata kama hujatosheka na ile gavana anafanya, kuna njia ya kufanya. Na tunaona gavana wa Kericho aliokolewa na watu yao, na alikuwa anaambiwa mambo mengi na magumu kuliko hiyo inatafutiwa ya gavana wa Nyandarua. Na ile Nyandarua inaendelea, tumekuwa na amani, na hiyo amani ndio tunaomba na iendelee, na hakuna vita. Tukienda huko tunaambiwa hakuna pesa, sijui nini. Hatutaki. Sisi tumesharidhika na Badi. Sisi ndio tulimpea kura, tuliamka asubuhi tukampea kura, na tukukua tunasema tutakuja siku moja kumtoa. Badi aache afanye kazi yake. Mimi nimesimamilia kina mama. Nimesema Badi muachane na yeye. Kama utaki Badi afanye kazi, goje after 5 years. Urudi ukuje useme unataka hiyo kitu, tutakupea.